ya serikali ya mtaa. Gori Movies ya Sosiore zimeatu ya kutoka Mwanguzi pale nyuma ya soko. Ukumbuke ni kwamba unatakiwa kuwa live, na hizo ndo sehemu ambazo tunahudumia kwa sasa. Kwa hiyo kama hujasikia sehemu ambayo au unahisi ni mbali bado, unakaribishwa watu kuunganisha katika sehemu hiyo kwa bei ndogo tu, ili uweze kuhudumia wananchi wasilalamike, maana picha wanazipenda lakini wanapata kwa shida. Sasa kazi ni kwenu nyinyi, shikeni nafasi zenu sawa sawa na mimi kamati ya kwangu. Kila mtu akae kwenye engo yake, kazi iendelee. Sasa ngoma linaanza na historia yake yenyewe, liko live bila chenga kwenye kisiwa kimoja kikale ambaye kimejengwa majumba ya hatari mno. Ndani yake anasema ni maelfu ya miaka imepita, Princess Jungu alitengenezwa kama kiumbe ambacho ni sababu ya laana ya adhabu. Huyo alikuwa na hukumu watu yoyote ambaye alikuwa anajaribu kumpinga, naye alimpinga pia. Alikupa laana ambayo inawekwa alama katika mgongo. Alama hii ya mgongo itakusababisha kuitwa Teros. Utaishi kwa mateso ya maumivu. Alama hii hautavuka miaka 40, utakuwa umekwisha fariki dunia. Kwa hiyo yeyote atampinga ataishi chini ya miaka 40, atakuwa amekwisha kufariki dunia. Lakini baada ya miaka kadhaa kupita, walitokea watu ambao walipata ufahamu, wakagundua kuna chombo kimoja kikipatikana una uwezo wa kwenda kuvunja laana. Dragon Bonekesto Tom Munchon, katika jumba moja ambalo ni mapango, anaita mapango ya minyoo, ndiko mapango ambalo kuna vitu vikiunganishwa combination, basi tunaweza kusababisha, yani vile vitu vikivunjwa tunaweza kusababisha kuondoa habari ya miaka 40. Lakini yai lingine la dragon ambalo lilikuwa limesalia, ambalo lina mfumo wa kobe, ili hai liliishi, lilibaki kwa wataalamu. Jamaa anasema katika chini ya jua, ili kuondoa adhabu hii lazima tufike kuachanisha mfumo ambao umeandaliwa katika hilo pango. Kwa hiyo lazima wapatikane watu ambao watajitoa mwanga ili kwenda kuvunja laana ya miaka 40. Na hii ni ajali ya maelfu ya miaka imepita. Viumbe vingi vimejaribu, lakini miaka yao ikaishia 40 na wakafa. Lakini huyo bwana anasema yeye anaishi kama mlima, kwa hiyo milima haiwezi kupita ila binadamu watapita. Ndiyo sauti ambayo inasema hiyo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anawaza na kuwazoa, wakati watu wanafanya uchunguzi wa kina ili kuhakikisha wanapata majibu ya kwenda kuvunja hiyo laana. Kuna mzee mmoja alisema, aliita vijana wake kwa ajili ya kuja kuzungumza na raia, maana raia walikuwa hawaelewi. Mzee alikuwa anakuja ili azungumze na watu. Choya. Mr. Zou, ndiyo mkuu. Pa. Baba. Huyu mzee anaheshimika sana eneo hili, kwa hiyo sasa anawaelewesha watu kuhusiana na hiyo laana ya miaka 40. Raia waliketi, maana walikuwa wanamsha dude hapa. Anga. Feti. Tinya. Kibonge, meno mekundu ndio. Waonesheni migongo yenu wa raia. Walikuwa na alama ambayo inaitwa ghosted cause ama laana ya shetani. Yoyote ambaye ana maumivu hayo hawezi kuishi maisha zaidi ya miaka 40. Huwezi kutoboa miaka 40. Anasema vijana kadhaa walijikusanya kutafuta hilo pango kwa ajili ya kwenda kuvunja laana. Marafiki ambao walikuwa na maumivu, ambao nao wanaishi kwa maumivu, walijaribu round ya kwanza, lakini wengine walifia katika hilo pango. Ni pango lenye kutisha, lina minyoo, lina viumbe wa ajabu ajabu. Kuna mabuibui huko wenye midomo zaidi ya mdomo mmoja, yani kiumbe kina mdomo hadi mkononi, kimeng'ata hadi na mkono. Kuna wale red wolves ambao wakikasirika, wewe ukifikisha miaka 40, wao wanasikia harufu ya chakula ambaye ni wewe, kwa hiyo lazima ukutwe hapo ulipo. Mtu hadithi anasema vijana wa kwanza walifariki dunia, zaidi ya vijana walipoteza maisha yao. Kwa hiyo tradition kwamba yale yalikuwa yamepita kuhusiana na hao. Kwa hiyo Shiliang na binti yangu Ling Long. Ndiyo baba. Unajua sisi hao walisameka. Nafikiri mmeelewa kuhusiana na laana iliyoko kwenye mgongo. Hiyo mifupa ya dragon iliyopo humo ndani, tunatakiwa kufika huko kwa ajili ya kusaidia maisha ya wengine. Mwenye alama yote hawezi kuishi zaidi ya miaka 40. Anasema totally mayai ya huyo dragon yalikuwa mawili tu ambaye anaishi humo ndani. Hakuna ujanja wala njia yoyote
itakayosababisha maisha ya watu kukaa vizuri zaidi ya kwamba watu wahakikishe wanapata kuvunja hiyo laana ya hilo yai la dragon ambalo linatakiwa liparaganyishwe. Surely. Kuna binti anaitwa Shilei. Shilei naye ni mmoja kati ya watu ambao walijitoa mhanga, walioko tayari kuhakisha kuzama katika mapango ili kupata kukomboa maisha ya binadamu. Anasema miaka 30 iliyopita kuna watu ambao walienda katika ile pango. Na hao watu baada ya waliobaki waliosalia waligeuka kuwa vichaa na walipelekwa katika hospitali za vichaa. Kwa hiyo ile mentor Sipto binti alikwenda kwa ajili ya kuwaoja watu ambao walikuwa wametokea katika hiyo hospitali. Wa kwanza huyo anambembeleza mtoto katika bembea wakati hamna mtoto. Mwingine amejifunika mumvuli ambao hauna kitu. Mwingine anataka apae, amefungwa kwenye kibaskeli hicho. Lakini kuna mwingine ambaye ni staff mentor. Huyu staff mentor ni kama ana akili vizuri, lakini wakati mwingine ana vituko sana. Anakaaga peke yake pasina mtu yote. Ndio ambaye wanataka kwenda kumhoji. Afunguliwagi kwenda nje kama wengine kama wakina kibonge. Hao, huyo staff mentor ana matatizo yake. Chega. Anamia ndo huyo anaitwa Cheng Yulo. Ana ketigi na kinyamaza. Tashi. Chende chama. Ndo huyu. Ambaye ni kipofu, anambia ndio. Kipofu ndio huyo. Sasa anakwenda kuongea naye. Lango likafungwa na mneo. Halo master, tumesikia mengi kuhusu yao, kuhusu wewe. Sisi ni marafiki wa Mr. Zhu. Kwa tumekuja kusalimia leo. Unahitaji e formula. Hello. Ni hao. Habari yako binti mdogo. Yani anamnyoshia mkono akijua huyu ni binti na mzee huyu ni kipofu. Alipomkamata akamwambia mapigo yako ya moyo yanaenda kawaida. Na unaonekana una jukumu. Na wewe bado hujashiriki kabisa mapenzi mara nyingi. Hivyo. Kabla hujataka kujua Bansha secret, lazima ule maisha kidogo maana unaweza ukawa mentor au kafa kabisa. Habari yako kijana mdogo. Salimia kijana huyo. Akamshika mkono. Yaani mzee ukimshika namna hii, anasema excellent. Inaonekana mbingu na ardhi zimekutanisha watu wawili. Nimewapenda jinsi mlivyo. Unless ni kwamba naweza kawa nimekosea. Lakini lazima ni ukoo kutoka katika historia ya Mojini. Alipowashika. Ambe uko sawa. Samahani. Nyinyi tu, nyinyi wawili ni wajukuu wa historia ama wajukuu wa Mojini. Nilitaka nizungumze na ubinti akiwa peke yake. Kwa hiyo wengine waende nje. Mzee ndo ana mchongo wa kuzama mapangoni. Walionyesha kama amefunga geti lakini geti alikufungwa. Mzee akamshika binti anambia binti mdogo. Nikishika mikono yako. Natumai hautakasirika eh? Sasa, nielekeze kuhusiana na mawingu ambayo alishuka chini na mayai ya dragon mawili. Oo, najua kuhusu hilo. Kuhusiana na Crystal. Una boyfriend? Nyinyi wawili ni wachumba. Mnapendezea kama mkiendana. Mioyo iko sawa, lakini kwa sababu zako binafsi ungefanya hivyo usingeenda huko mapangoni. Fanya mapenzi kwanza. Yaani hakikisha unatengeneza mapenzi yako ya maisha duniani. Tafadhali naomba acha kunitaki. Bila shaka. Binti anambia nimekuja kukuoji kingine na nijibu vingine. Anambia kijana wewe. Anaweza akakufanya blood pump ni damu ikatembea kasi. Yaani utakapokwenda huko binti utapagawa na maisha yatabadilika. Hizi hisia unazokuwa nazo sasa utakao uzipate tena. Wala totokea kiumbe wote ya kushika mwili wako maana utageuka kituko. Nataka kujua jinsi ya kufuata Ming Chongbo. Utaweza paka.
sababu kwa nini? Kwa sababu uwezi kupata, ni nyuma ya mlima. Unatakiwa uvuke mlima ambao unaishi. Mlima gani? Mzee alikaa pozi la kimangoto. Ni mashifa. Anambia, wewe ni binadamu. Sasa, kuna mlima na binadamu. Manaki mlima ni kama sisi. Inaishi. Binadamu maisha yake ni at least miaka 80. Lakini mlima unaishi miaka zaidi ya laki. Miaka 2000 historia yake iliyopita nyuma. Miaka 800 unasikia story ilipita nyuma. Milima ilikuwepo. Kwa hiyo jua kwamba kila kitu kitapita, kitabaki milima. Milima naye kuna wakati na mumunyoka kubonyea chini. Anasema lazima nitafute Ming Chombo. Sawa. Mimi nimechoka sana. Nahitaji kupumzika. Ila kabla hujaenda, nataka nikuambie kitu kimoja cha mwisho. Tafadhali niambie. Huyo kijana ni saizi yako. Ungeishi kwanza maisha ule bata ndo uende huko. Hakika utajuta wewe dada. Yani mzee alilalama kiasi akamwambia, binti, nafikiri umeona macho yangu. Hayaoni tena macho haya. Alimuonesha mzigo. Angalia! Lo! Lo! Ni kizaza. Tena kizaza so kidogo. Usiangalia haya macho, hakika yatakuponza. Usije ukaangalia ndani haya macho. Utajionea nilichoona mimi. Huyu mzee unaambiwa ndo alikuwa kipofu, amepagawa na mnai. Picha inaitwa Mojin, pango la minyoo, the warm valley. Sasa hebu twende kwanza, hii ni sehemu ya kwanza, bado tunaenda mbele zaidi. Mambo bado ni moto sana tu. Tuko live, hii ina vipande 7 au 8 tunamaliza mchezo. Hebu twende tuunganishe kwanza katika sehemu inayofuata ili tuweze kupata majibu.